Kahindi ametulia mikononi mwa mamake. Ana miaka miwili na miezi tisa, lakini tofauti na watoto walio katika umri huu, yeye ameachwa nyuma kwa mambo mengi. Kahindi alichelewa kutambaa na hata kutembea kutokana na kudhoofika kwa kiwiliwili chake. Kahindi ana ugonjwa wa utapiamlo ambao husababishwa na ukosefu wa lishe bora, hasa protini. Kulingana na babake, shida hii ilianza miezi michache baada ya yeye kuzaliwa. Baba mwana mjala na yake. Mimi nilimzaa akiwa sawa. Mareka mtoto, ningemareka mtoto. Kwa sababu zaidi ilikuwa ni kuhara yule mtoto. Na kudhoofika tu afya. Ngumbao anasema alimpeleka hospitalini, lakini dawa alizopewa hazikutatua shida iliyokuwepo. Aidha, uwepo wa zahanati karibu na nyumbani ni changamoto nyingine iliyomsababisha yeye na mkewe kutafuta njia mbadala. Walienda kwa mganga na kulingana nao hali ilibadilika kidogo. Eleza, anasema ni pepo. Ni pepo, nalikuwa hali kabisa. Sasa tupo kwenda valisha ile. Naona kula anakula vizuri. Tangu vikwe hizi. Kulikuwa na tofauti yote. Alikuwa hali kabisa, lakini sasa yula vizuri. Kabibi na mumewe hata hivyo hawakujua kuwa kula kwake Kahindi sio hoja, bali kumlisha chakula kinachofaa. Kulingana na majarida ya afya, vyakula vilivyo na protini kama maharagwe, mayai, maziwa, samaki na nyama huzuia utapiamlo. Utapiamlo sio jambo geni katika kata ya Bamba. Hata hivyo, wale wanaojaribu kuwasaidia kina mama hawa na watoto wao wanasema kuwa wataweza kufaidika tu iwapo watafuata mawaidha wanayopewa. The major problem here with our mothers is not just availability of health services. It goes beyond that to ignorance and harmful beliefs or cultural practices that inform the mother to, instead of accessing health services from a facility, they'd rather go to a local healer. Ugonjwa wa utapiamlo maarufu kama kwashiorkor husababishwa na ukosefu wa protini kwenye chakula cha mtoto na husababisha kuwa kwake kuwe polepole na mwili kudhoofika. Nywele za mtoto huwa chache na nyepesi na tumbo lake hufura kutokana na kuathirika kwa ini. Lakini sasa kwa sababu ya ziara za mara kwa mara na mashirika yasiyo ya serikali, polepole Ngumbao na mkewe wameanza kuona mwanga. Huwa hapa anakula maharage, sengine viazi, sengine anapikiwa hata mayai hapa ya kuku na uji. Huwa hiyo maharage anachanganya na Blue Band. Kama ni mboga mboga sengine huwa anachanganya karangio na mafuta, vitunguu, ndio wanatumia hiyo. Japo walikuwa wamekosea awali, Ngumbao na mkewe sasa wana matumaini kuwa mwanao atapata nafuu na watatumia maarifa walionayo kuwaerevusha wenzao katika eneo hili. Mashirima Kapombe, makala ya afya yako.